to you. Na kualilia kabisa. And say. Na kusema. That Jesus alone. Ya kwamba Yesu peke yake. He is the way. Yeye ndiye njia. The truth. Kweli. And the life to the kingdom of heaven. Na uzima kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. But outside Jesus. Ya kwamba nje ya Yesu. It does not matter whether you are professor of law and medicine. Haijalishi ikiwa wewe ni professor wa sheria na matibabu. Like some of my daughters out there. Kama vile baadhi ya mabinti zangu kule nje. Who are professors in law and then they are also a professor in dentistry. It does not matter whether you are professor in medicine, in history, in law, in economics, in physics. Ambao ni professor katika sheria na pia ni professor katika matibabu ya mama swala ya meno. Haijalishi kabisa ikiwa wewe ni professor katika sheria, katika fizikia, katika kila kitu. Without Jesus. Bila Yesu. It does not matter whether you are Stephen Hawking. Haijalishi wapo ni Stephen Hawking. It does not matter. Haijalishi. Whether you are an astrophysicist. Wapo wewe ni mwanafizikia wa masuala ya. Without Jesus. Bila Yesu. It does not matter whether you are prime minister, you are a member of parliament, you are a banker, you are a member of assembly, senators, what all over the globe. It does not matter. Without Jesus, you are headed to hell. Haijalishi kabisa iwapo wewe ni waziri mkuu, iwapo wewe ni waziri tu, iwapo wewe ni mbunge, iwapo wewe ni senator, ama wewe ni nani. All over out there. Kote kote kule nje. In all the nations, all the assemblies all over the globe. Katika mataifa yote, katika bunge zote kote kote ulimwenguni. It does not matter. Without Jesus, there is no hope. Your life is hopeless. It is total uselessness. Haijalishi kabisa. Bila Yesu huna tumaini, maisha yako hayana tumaini, ni bure kabisa. Because you'll enter everlasting fire. Kwa sababu utaingia katika moto wa milele. Unbelievable fire. Moto wa kutoaminika. Non-stop fire. Moto usiozimika. Everlasting torment. Mateso ya milele. Tremendous pain. Uchungu wa ajabu. Everlasting and forever agonizing. Kuumia na kuumia kabisa milele na milele. Everlasting gnashing of teeth. Kusaga meno milele. Everlasting weeping in darkness. Kulia milele katika giza. That is what the weeping of John at the throne of God.